ndio meli kubwa kubwa jothurwa mende madongo dongo mondo bi mondo obie payaka. Iyo ni samaki ya mbuta. Ni kurudishi. Should I return the mic? Aya. Kau. Your Excellency. Iyo. Kula vizuri, Your Excellency. Tunashukuru sana. Sana. Na mwenye samaki ndio huyo. Ameomoka. Jothurwa untie. Aya. Your Excellency, tumeshukuru sana kwa sababu umetukubalia ya kwamba zile